Hello watu wangu nguvu. Kuna video ambayo Karen Nyamu alishare in which she appear to be pregnant na kufanya mafans wake wakiongea sana kuhusu ili jambo. The mother of three added fuels to the already suspicions kwamba ni mjamzito na anatarajia mtoto wake wa nne baada ya kutweet video of herself caressing her bulging belly akiwa kwenye elevator. Kwenye hii video alicaption, it has been a while, na hakuprovide any further information regarding the video, kana kwamba hii video ni ya zamani ama ni ya hivi sasa. Ni mwaka mmoja umepita baada kugive birth to a third child, swali kubwa ni kana kwamba if the nominated senator is expecting a child again. Kutokana na mafans ambao walimuona kwenye picha zake ambazo zilichukuliwa on Saturday night during Vesha Okello Akothee's daughter business launch, wali express concerns due to the appearance of her tummy which appeared to be unusually bulging. Guys, that's all for today, and if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.